mitume yote, manabii yote, ama mtumishi yote atakayebainika anawapaka mafuta wa mama sehemu za siri, hilo ni kudhalilisha. Hilo jambo la kwanza. La pili, tuko serious, unajua umoja si kama leo wa kufanya masiara. We are very serious. Hallelujah. Kwa sababu imefikia wakati kuna watu waliojiingiza kwa siri. Lazima viongozi wetu na mgeni wetu rasmi mtambue kila huduma kuna original na fake. Huduma ya kitume na kinabii imefikia wakati pana ogopa kujitambulisha, mimi ni mtume ama nabii. Kwa nini? Ujinga mwingi sana. Na pia niombe mtume yote ama nabii kwa huduma yote aliye ndani ya umoja manje akabainika amemlazimisha mshirika kufanya ngono, akamatwe mara moja. Pia jeshi la polisi wamezungumza kuhusiana na maombezi ya udhalilishaji wa kijinsia. Kwenye gazeti kubwa nakuta mchungaji ya manabii kabaka. Kabaka nani? Kabaka mke wa muumini wake. Na tunaposema kubaka, pia hata kutumia mamlaka yako vibaya ni kubaka. Kwa sababu wewe, kwa sababu ni mtumishi, wewe kwa sababu ndio mchungaji nabii, wewe ndio nani? Wewe ndio mtume. Mama pale amekuja ana shida zake, anataka umuombee, ameamini kwamba wewe utamuombea. Unamuombea ukiwa unampapasa maziwa, unamshika sehemu zake za siri. Ni ukatili mkubwa sana. Mimi nasema yani nilikuwa natamani yani ningekuwa nina uwezo, yani Mungu angekuwa pale pale unapofanya vile anakudhalilisha kwamba wewe ni fake.